can get you. And as much as you look sexy. Sexy pink shirt, yeah. This is KB's Food Joint. Today we are hosting Mama Fatma in the kitchen. We're hosting Mama Fatma in the kitchen and Mama Fatma atatupikia kuku wa nazi. Sisi kazi yetu sisi hapa kutumwa tu. Hatuna kazi nyingine, kutumwa. This is Kasim. I think for those Kasim Jobele. For those who've been watching our videos, they know Kasim. There's Brio and we've got HT behind the scene and we've got of course a camera light person behind the scene there. Thanks very much and we're going to take you through all this. Mama Fatma karibu KB's. This is KB's. Lakini tengine ongea Kiswahili bwana. Ah, kizungumzo wewe. Ni eto eso. Ni Kiswahili dada, wewe fikira kusana da kaza. Koma. Karibuni KB's Food Joint. Jina langu Alkabus, wale nijua, nijua ambao nijui, Alkabus. Na niko na timu yangu hapa KB's. KB's. KB's Food. Yeah, KB's Food Joint. Wale walionitengezea hii, I would suggest you support them. Eto nini ni kampuni? Altamri. Altamri ndo ametufanya hizi t-shirts. You know, ametufanya hizi t-shirts Altamri, they've done our mugs and we're really happy na products as well. So if you can, visit their Facebook page, visit their Instagram page and they'll be more than happy to help you. So Mama Fatma leo ankuja kutupikia kuku wa nazi. Leo lakini mwanamke mbuzi. Sikwambie mtu. Mwanamke mbuzi. Ujue kuikula na nazi uitoe vizuri. Huko. Naja upepo. Utajipaka. Haya ndio hivi Mama Fatuma leo nakuja kupika kuku wa nazi na mchele. Yaani white rice, yani mchele mweupe. Sasa tutaanza na kuku na nazi, eh? Uoneshe jinsi ya kuku na nazi. Jinsi ya kukaa ya kuku na nazi. Nazi mara yake atakama kingi. Huko. Kwio. Nitatoa nazi kubwa kubwa. Upo usije kuchuja. Na utofauti zaona nazi haizitoki tu nyingi kwa sababu mko sijua rakia wapi. Uli zalo mwanamke mwanamke niko. Kwa hivyo makini mtoto wa kike. Vidole vilegeze vya tii. Upo. Wakule nazi kwa makini. Hello. Dada, asikwambie mtu. Mwanamke mapishi. Nasema na wewe jibilisho upike vizuri upike kwa makini upike yani kwa madaha upo nyonyo ha Mama Fatuma kwio ndio hivyo. Kwa hivyo leo tupika mchele wetu mweupe na kuku wetu wa nazi. Nimechagua kuku wa nazi kwa sababu watu wengi wanapenda sana kula vya mafuta. Kuku mwenyewe ana mafuta alafu tena ukimtia mafuta si ndio mkasheshe hiyo. Kwa hivyo mimi nikapendelea tupike kuku wa nazi. Alafu mimi mwenyewe ni mdigo. Mambo ya uswahili sinayo sana. Nikuja uswahilini nazi usisahau. Alafu pia isitoshe nazi ina nguvu katika mwanamume pia mwanamke. Ndio maana mimi napenda sana kutumia nazi. Unaona eh? Sasa ngoja nikuulize Mama Fatma. Niulize. Inasemekana nazi si nzuri sana kwa wanaume sijui. Kweli? Thubutu. Thubutu aliyesema hivyo kwio. Nazi kwa mwanamume yaongeza vitu vingi sana kwa mwanamume asikwambie. Ndio maana mimi sana mume wangu napenda kumpikia vyakula vya nazi. Kwa sababu ukimpikia vyakula vya nazi ikifikia pale kwenye sakata ya ndombolo ya makini. Ha. Tuacheza bila shida. Ndio hii mwanamume kwenda kumtia mafuta, kila kitu mafuta mafuta. Afekta nani? Amaka. Maana nguvu hakuna. Upo. Wasikia sio ndo kalbosi wala kalkabosi Lamborghini. Unielewa? Na si niko na nintele hapa. Munge niyo anaki kupegea nazi. Wewe mna mafuta matupu au unene wote mafuta matupu. Mungia kupegea nazi. Upepo, huni upepo. Upepo kwaje? Upepo huo kwio. Kula vya nazi babu. Eh.
Kwa hivyo nasi yetu nisha imaliza kwa ikuna ino. Nasi nyanja nasi nyingi. Haa. Nasi kidogo tu kwa sababu mkuku yule. Yule kuku ana mafuta pia inazi na mafuta. Kwa mbe mtu. Nazi na mafuta. Sasa ngoja nikuulize swali. Niulize. Ona hivyo ulivokaa kwenye nazi? Ehe. Kwenye mbuzi. Ehe. Wengine ukaa guu huku guu huku. Vipi ndo kisawa kukaliana? Wale wana ukaa guu huku pengine wanataka upate upepo huku. Ukawaona wako hivi. Yaani ukae hivi. Lakini kuna wale wako hivi wajawazito kwa sababu atakapata upepo, atakapata pumzi. Lakini mimi sina ujauzito wala si nini. Sina upepo utamwekea mume wangu. Mimi na kunjagu moja kujui na pidali eka huku. Huku chone nani. Ha! Nishamaliza kabosi kuna nazi yangu. Sasa nazi yangu nitaichuja. Mimi nazi yangu kwa kifumbo au nitaichuja na mkono. Mimi nazi yangu sana sana huwa naichuja na blender. Kwa sababu blender inatoa nazi kamili. Lakini la pia ukuchuja na kifumbo mtawa lakini huwa sana mimi uchuja na. Kwa hivyo blender huwa na blend. Sasa hivyo ushaikuna tu blend sasa. Eh tunai blend. Brian said you blend. Eh asikwambie mtu nazi yako i blend. Unatoa tui nyingi sana kuliko kuichuja. Ukiichuja unatupa nazi. Kwa hivyo mimi ningeku advise kama mama Fatuma nazi yako unatumia blender, unai blend na vizuri. Kwa hivyo nazi yetu tuna ku blend. Wa kuku wangu nishamkatakata tayari na bidhaa zangu pia nishazikatakata tayari. Pia usisahau kila wakati huu msimu wa corona unapofanya kila kitu hakikisha unaosha mikono yako. Tuepuke ili gonjwa hatari la corona. Huyo ni Lamborghini ananichukulia nazi yangu pale. Nazi yangu kama nilivyokuambia ni tie blend. Hatutii maji sio? Kwa hivyo tu mara kwanza hatuitii maji. Kama wataka kujua utamu wa mapenzi, tafuta mdigo. Tena watiwi, matuga, wangu, mbene, goleni, msambweni na ukunda. Ndio utasahau kwa mtasa mdigo wa? Mi mdigo wa msambweni. Oh, kwa hivyo umo kwenye listi? Nimo kwenye listi. Kwa mtiri baba Fatuma alifanyaji. Alichukua time kunipata. Kwa hivyo alitia handbrake mwenye. Weee! Eh? Hapa mwanamke. Na mimi najua afu wadigo, uzuru wadigo, mdigo yajua kuolewa hajiku watu. Asanta. Bebe fanya yako yote lakini mdigo achiki. Nipige kama shilole. Nipige mangumi juu paka chini. Nikunyuke lakini najua kuolewa kuwata si achiki. Huku tu mojo ni yeo. Huku. Kwa hivyo kwa mambo ya kuachana ano si achiki. Kuachana kuyo. Kuachana kuyo. Vitungu yangu ziko tayari. Nazi yangu inablendiwa kule. Tomato zangu ziko tayari. Na dania yangu hapa, kuna dania moja nitaweka kwenye mapishi yangu. Kuku wangu pia nisha mkata. Pieces, hakikisha pieces zako ziko za size, usikate pieces kubwa kubwa. Na pia mboga yangu pia hino. Wewe waitaka mizizi ama niikate mizizi? Hicho kwa mara ya kwanza kuitumia mtu yangu, hata sijui ndo aniambia hivyo. Ndio nakwambia basi. Kwa hivyo expression kubwa yake inakuwa kwenye mizizi. Mizizi. Eh. Kwa hivyo hii mizizi inaliwa hivyo. Ah, usiwaisaga wewe nawe. Eh, vipi wapi? Wa msambweni ninasahau. Ndio mimi na msambweni najuaje najua kukatakata chupa. Kuna kona. Ah, hii mizizi concentration kubwa ya dania iko kwenye hivi vitaga vyake na mizizi majani. Haina ni mizizi. Sasa sisi kwa klabu sana si sana tu kutupa. Oh, sawa. Cha katakata mizizi na sikia sia ndio mambo kama hayo. Mizizi aliyo haitupu ya katwakatwa hiyo. Wataka yote sio? Tayari. Sasa nafikiri mboga latosha ama nipongeze? Ah, mboga latosha, latosha. Nazi yetu nafikiri kupika tayari. Kasi nazi tayari chauwa. Nazi iko tayari. Ah, nazi yetu kule iko tayari. Sasa tutaanza na huyo kuku wetu. Kuku wetu eh. Ah, sasa nina pan hapa. Brani ya chochote. Na ujio tuna mdoza geuza huyu kuku. Ili apashikeshike moto kidogo. Menipata halafu pia tunamtia viungo kwanza. Na viungo vyangu nitaanza kumtia na limao. Limao la unga. Limao la unga ndio hapo. Tutatoa kijiko hapa. Nitamtia kuku wangu limao la unga kidogo. Nitamnyunyizia ni hakikisha una nyunyiza. So unajitilia pale pamoja ili aingie.
Halafu hapa inatubini sasa sio itwaje. Itwaje ino? Hii ni curry powder. Curry powder. Lakini tuitengeza sisi wetu wenyewe. Lakini waitengeza mimi najua curry powder nyingine. Lakini mimi itengeza wao. Nitataka curry powder yangu, nitainyunyiza kila mahali. Hakikisha kuku wako asishike. Asishike kuku wako na changanya pia. Halafu pia moto wako hakisha nule moto mdogo mdogo. Maana yake kuku hataki moto mwingi. Kuku hataki moto mwingi. Wakati unaendelea kuchanganya changanya, nimetia hapo kumbuki nimetia limao, nimetia curry powder. Nitatena dapilau ya unga. Nusu kijiko. Tuongeza tena kidogo. Hii ndo nini? Hiyo ni jira. Hii ni jira. Bizari nyembamba. Bizari nyembamba. Tutatia pia kijiko kidogo. Alafu najua ulisambuna mwafatuma hati chumvi. Chumvi subiri kwanza. Sina haraka. Halafu tuna mix huyu kuku hapa ili viunge vyetu viene. Ukumbuke kuku usitie mafuta jamani, ana mafuta tayari huyu kuku. Usitie mafuta jamani. Mimi mwanamume wangu hali mafuta. Ukumbuke tutatia nini? Tutatia nazi. Ulizwa? Naam. Wakienyeji hana mafuta. Wakienyeji hana mafuta. Yeah. Hakuna kuku asiyekuwa na mafuta sikwambie mtu. Uh-huh. Tena kienyeji ndo ana mafuta kabisa kuliko ule wa kigrade. Halafu nitatia chumvi yangu kidogo. Halafu mimi napenda sana kupika nikiwa jikoni, napika nimevaa dira. Dira langu ili ila langu mwenye baba Fatuma ajipenda. Ndio hapo baba Fatuma mbona ile dada nilo pale walirudia kwa sababu mume wangu ndio anavonipenda. Nafanya kitu ambacho mume wangu yakipenda. Hili dera mume wangu alilinua kama zawadi. Na kila nikilivaa yapendezewa na nilipovaa. Umeipata? Kuku wangu huyu nimemtia chumvi na mchanganya changanya. Yuko wapi Lamborghini? Niko hapa. Lamborghini sasa huyu no. Kuku wangu. Mtamtoa kando, utamweka kando na hiyo pani yake. Okay. Alafu tuweka pani nyingine, tupike mchuzi wetu wa nazi. Mchele ulizo uroweke ama ufanywe vipi? Mchele wangu si uroweke kwanza. Kwanza tupike na rice cooker. Tupike na rice cooker, tupike na jiko. Kama tupike na jiko, ukiuroko utakataka katika, ngoja kwanza subiri. Haya, kuku wetu tunamtoa, tunamweka kwenye sahani pale, alafu tunapika mchuzi wetu. Mchuzi wetu ni wa nazi, yani kuku wa nazi. Kwangu ujue hakuiva sana kwa sababu tutamtia nazi. Kwa hivyo usimwacha kaiva sana na vile viungo. Hapana. Mwache kwanza pale ashikishike moto kidogo. Pani ndio sio? Hapana usitoe, tutapika na hiyo pani. Okay. Haya wakati tunapika nini? Mchuzi wetu utaanza kutia na vitunguu. Kama nilivyokuambia, hakikisha mkono wako unaosha kila mara kwa mara kwa msimu wa corona. Mafuta. Mafuta subiri kidogo. Kwanza sijui mafuta ya nini, nakwambia mimi sijui ni mafuta. Haya, mimi nakuuliza tu. Haya, nitatoa vitunguu vyangu. Nitavitia hapa. Kwenye pani yangu. Vitunguu vyangu nitavitia kwenye pani hapa. Amsembe bado shemu. Pani yangu iko na jua iko wajiuliza mbona pani iko kavu pale, itavile vitunguu vipi? Hata usijali mpenzi. Vitunguu vyangu. Nimevitia maji kwa sababu nataka vipate joto joto ya maji. Vitunguu vikiendelea kupata joto joto, tunarudi huko. Na kitunguu saumu hapa, pia nitasia kitunguu saumu. Kitunguu saumu kimesagwa. Napenda sana kutumia kitunguu saumu cha kusagwa, kimesagwa na tangawizi mbichi. Halafu hapa niko na tomato yangu, hapa niko na boga yangu imekatwakatwa, hapa niko na dania ya kukatwakatwa hapa pia ni nzuri. Kuku wangu yuko pale anakaa pale. Nazi yangu pia iko tayari. Kwani nazi ya chujo jamani? Lamborghini. Sima na nyama choma. Haya. Vitunguu vikiendelea kupata joto joto. Wakati vinaendelea kupata joto joto, tunatia tomato zetu. Tunatia tomato zetu. Na ukumbuke pia tomato huwa zina maji. Na ukumbuke mara kwanza pia tulitia maji. Naam. Katika hii hali ya upishi. Naam.
Okay, mimi style yako nimeipenda kwa sababu mimi najaribu ku avoid kutumia mafuta kabisa. Na nimeipenda sana. Na huu ujuzi wako wewe umpata kutoka kwa nani upishi? Mimi naweza sema sija copy mtu. Yaani sijui niseme pia ni kipaji hichi maana mimi naigiza pia. Alafu unaweza kusema hivi sisi mambo ya kupika pia naona ni kipaji kwa sababu ni kitu ambacho na enjoy. Nikiingia jikoni kupika na enjoy na furahika. Mwenipata. Na napoigiza pia na enjoy na furaha. Pia ninasema ni kipaji. Hakuna mtu ameniambia shika mwiko fanya hivi. Ufanya hivi. Na pia mimi sijaangalia kwenye YouTube. Okay. Ni fikra zangu tu. Naam. Wewe wapika kwa mashughuli ama wapika tu yani ni fan wafanya? Napika ni fan nafanya lakini nikipata shughuli akiniita nitakwenda kapika. Kwa hivyo ikiwa mtu ana shughuli yake atakufanyia chakula mtu anaweza kukupata. Unaweza kunicontact kunitumia nikaja nikakupikia chakula unachokihitaji. Mimi napika kila aina chakula, biryani, nini, kila aina chakula mimi napika. Na pengine ungewapa namba yako maanake hii ni platform ya kuinuana mmoja kwa mwenye mwenzake. Kweli. Unaona? Sasa pengine ungekuja kwanza hapo kwenye swala la kuinuana. Anu muongea kitu ambacho cha muhimu kwa sababu Mombasa unajua hatusupportiani. Kweli. Mombasa hakuna support. Kweli. Umeona? Mimi Mama Fatma sitaki kumsupport yule. Yule naye hataki kunisupport mimi. Lakini nashangaa ya wewe umenisupport. Umenipa jiko lako. Yaani mpaka napika kwenye nino yako. Umeona? Ni jambo ambalo ni zito kwa sisi wa pwani kwa sababu hatupendi wa pwani mkubali mkasae wa pwani hatupendi kusaidiana, hatupendi kusupportiana. Na hili jambo lafai ishi. Unakuta ndugu zetu wa Nairobi kule wanatafutiana, wanapendana, ndio maana wanaendelea. Lakini sisi hatusupportiani. Sasa katika hii mfano mimi nina shughuli yangu. Nitakupata vitu. Mimi kunapatikana kwenye namba ya 07 90 255 201. Okay. As you all heard, you can support Mama Fatma. She's a very nice person. Unajua unichanganya hii sana yako ya kuigiza mpaka nashindwa kukuita mimi sasa. Sijui nikute vipi. Mimi hii zote ni sawa. Mimi na upendayo tu. Ukinisahii taitika kunitashika. Hey bana. As long as I know who I am. Life is good. Manake sasa yaani mimi na enjoy sana yako. Hata ulipokuja hapa sema ah huu si ule short videos ule. Naam. Kuna mmoja ananiambia ni ule short videos. Naomba mimi simjui mimi na mjoto Mama Fatma. Naam. Sushona. Naam. Lakini mara juzi naona friend request it is Elba wa Mombasa. Tukiendelea kuuninio pia nitatia kidogo kidogo. Kidogo kwa sababu huko kwa sababu nishatia kwenye kuku. So nitatia kidogo na hapa nitatia kidogo na hapa nitatia kidogo. Lakini limau sitatia kwa sababu limau limetosha pale kwenye kuku. Na tomato zetu zinaendelea kuiva kule kweli. Mashallah, jamani, can't wait na kuambia leo dozi. Hapo utanikia kwenye container nipeleke mume wangu. Ah, wewe na kwa nini kuja na mume wako? Ah, sitaki. Mwalazo na mume wangu ali mkono wangu. Ah, ni nyumbani kwako. Mwenye mume wangu anibebea chakula kutoka town akaniletea mpaka nyumbani. Ni mleta afanye nini hapo? Fanya nini? Ni leo afanye nini? Wewe sitaki. Mambo ya mume wangu sitaki. Mambo ya mume wangu sitaki. Hapati kitu hapa. Wewe lazima nikupe. Aitwa hapati kitu. Naitwa mume mke wake mume. Nakwambia. Aliyoko Karamuni, kweli wa Karamuni hakibebu hii. Basi kwanza ya leo. Kitabebu kwa sababu ni mtoto wa kidigo. Mtoto wa kidigo lazima kina shughuli na bebe. Ah, aya. Nomkuja na parcel. Sitaki takumbua. Haya vitu vungu, mashallah vitungu vyangu ndio hivyo vishaona vimegeuka kala vimeiva yani. Tomato zangu pia zinaendelea kuiva lakini mimi sipendi tomato zangu ziive sana kwa sababu mimi utamu wa tomato jamani usiu tomato zako zisiive. La wengine wanasema tomato ziive lakini mimi utamu wangu wa tomato ile ikiwa iko size si mbivu si mbichi. Sasa mimi tomato zangu mpaka ziive. Mimi sipendi harufu ya kibichi cha tomato. Harufu ya kibichi hautaisikia kwa sababu gani? Nimeweka viungo. Harufu hapa ndio utaiona, utasikia harufu ya kibichi kabisa. Alafu sasa nikuulize swali moja. Naam. Katika kimimi kimapishi vile upika. Naam. Tofauti. Napenda ile somo na tangawizi ni ivishe kabla vitu vingine havija ingia. Alafu karibu ileke kuiva ndio nachanganya pengine kuku wangu nachanganya na vitu vingine ili ipate kuingia ndani ya. Kweli kabisa. Sasa mimi hii style yako na ile iko tofauti kidogo. Ndio ukaambiwa pale kila mtu na maisha yake kaumba kivyake. Unipata? Sasa mimi ndio natia hivi mkopo wangu kichungu changu na ile itokote na nini? Na tomato na hiyo. Kila mtu ana mapishi yake. Mapishi yako ni mazuri. Umeona?
Hiyo ndo kitu mimi naamini kuwa kila mpishi ana namna yake. Ana namna yake. Cha muhimu ni final result ya chakula chaonja vipi haswa. Ndio vile mimi ninavyoaminia. Kila mpishi na mapishi yake, kila mpishi na style yake. Mwingine biriani atakutilia dania mwingine hajaka. Yes bana kuja. Mimi kwa uzalipia transport. Hapana. Lakini hebu ngoja kuulize. Huku busy huo ngapi? Kila mtu anamuuliza kwamba mimi niko busy. Na mshangaa busy. Ah si busy akupa excuse ataka pesa. Oh basi mimi siku zote ningefikiri busy mahali. Hakuna tabisa la mahali ukwaju. Ataka pesa. Unamuuliza. Haya hapa hapa tutatia boga yangu, utaitia hapa. Kasim una swali pengine la kuuliza? Eh by the way mbona siwaone wakiuliza? Kasim una swali? Kama una swali jamani ndugu yangu uliza. Utapata mtu atakwambia mimi niko busy bana sikotikani. Ana tabizi wala nini. Atakakwambia ha kuna basi kuja nitakupa transfer bahasha. Ama kuna kuhakisha utamuona hata kwambia niko busy. Lakini si hivi atuishi hivi hatuchaendelea. La mwingine ningekuuliza kwa nini kabla viatu. Mimi napenda kutembea miguu chuma. Napenda kutembea miguu chuma. Mimi naamini kutembea miguu chuma inafanya miguu yangu inakuwa na afya zaidi. Haya. Ijapokuwa wazungu wa kumbe jibu analo. Nipe nataka miguu yangu iwe afya. Hello, afya hiyo kwio. Haya, tomato zangu zimeendelea kuiva. Na mboga yangu pia imeendelea kuiva. Sasa tutatia dania yetu hapa. Tutatia dania yangu. Mashallah. Angoja aulize swali ule, auliza sema. Inasemekana kuwa sifa ya wanawake akiliokuwa na mume wawili wawili. Asikwambie mtu, hakuna mtu anayefurahia kwa mke wake. Yani mwanamke wa kidigo ana wanaume wawili, mume wake na mume wa spare tire. Mimi sijaona. Huyo si mambo ya simdigo kamili. Simdigo kamili. Asikwambie mtu mdigo uridhisha uridhika na mume wake. Lakini wanaume kidogo tu ndio wanaelewa kwamba kuna kabila vidonzo. Nataka kila mahali aikangie. Lakini mwanamke wa Kiswahili, mwanamke wa kidigo samahani, uridhika na kila alichonacho. Wanawake wa kidigo wametulia nyumbani kwao, nyumbani kwao. Lakini sasa unapomchokora mwanamke wa kidigo, mpale unaenda kumuoa, kutongoza nje. Wewe usha kumshika mume wako na demo. Mimi na siku nitakapokuja mshika. Naona ndio takwa siku ya kiyama sitakafula Mwenyezi Mungu atuswame. Ni mwenye alijua mimi kisirani mtu. Wewe utaki ujika. Ndio mimi kaombe fanya vitu vyako vifanye siri sijue. Sikutangazi sikushike maana mwanamume huyu kama mwanamume ngo na wake wengi. Ukaa ukata kuna mwanamume wa mwanamke mmoja na hajazaliwa. Upo. Kwa hivyo mimi mume wangu akitongoza afanye lakini nisijue wala nisione. Lakini nikijua utakuwa unamdhalilisha mimi kama mkeo. Mwenipati, ndio pale tunakosana. Tunaendeana mbio. Na mimi sitaki fanya mambo yako lakini mambo yako yafanye siri. Umeona eh? Sasa hivi najipange na akianza kufanya hivyo najipange kabisa. Ajipange sijue maana nikajua moto utawaka. Na kusema hakuna. Wala kuota wala billahi. Sasa mpaka sasa. Naam. Mimi nasikia harufu nataka kuingia ndani ya hiyo pani. Na bado ndio mkono wali kama huwa. Nipe kuku wangu mie. Nipe kuku. Haya sasa viungo vyangu mimi vimeiva, tomato yangu imeiva, ngoja subiri. Na haya mtazamaji wangu, kama unapoona viungo vyangu vimeiva, vitunguu vyangu vimeiva, tomato zangu pia zimeiva alhamdulillah, na pia dania yangu mimi spread dania yangu hivi sana. Sasa wako wapi hawa watu wako? Wana swali pengine? Sijui muulize Kasimu. Mimi sasa mambo nilikuwa ngoja hiyo test nisikie. Mambo hiyo test? Haya sawa acha Kasimu asema ngoja test. Sasa mimi nitatia kuku wangu. Tutie kuku la bogi. Kuku wangu tamtia pale. Pole pole. Mashallah. Kuku aita unajaiva. Jamani! Hello! Haya. Sasa kuku wetu na mbiotageuza na vile viungo. Ukumbuke. Mashallah, chumvi yangu iko vizuri. Sina haja kuongeza chumvi. Sasa nitatia letu ili langu jili ni tuizito ambao nitaitoa mwisho mwisho. Nitatia letu jembamba kwanza. Ambalo hili ni tui. Hili ni tui langu jembamba. Ukumbuke tui jembamba lisiwe jingi. Kwa sababu kuku wetu asiive sana akawa tiki tiki. Haive kidogo. Tunamnyunyiza kuku yetu
Kumbuke kuna dania imebaki. Hii dania ni ya mwisho mwisho. Nikukatie tena dania ama? Hii dania haitakatokatwa. Kwanza sio hiyo. Ya garnish. Kwa hivyo tutaivunja vunja majani. Ngoja kwanza kuulize. Garnish kwa Kiswahili nitosemaje? Mapambo. Mapambo. Haya, garnish kwa Kiswahili ni kama mapambo, yani kupamba chakula cha mapambo ya sahani. Mapambo ya sahani. Tukiendelea tukisubiri kukwenda akiendelea kuchemka. Ah, mchele wetu nafikiri sio lazima kudondoa ama kudondoa. Ah, mchele wetu sio kudondoa. Kwa hivyo sina shida na Unataka kudondoa mtele nani mama Fatuma? Unapenda kudondoa wewe? Ndivyo lazima adondoe ndivyo. Kwa hiyo yo tray. Unataka kudondoa mtele? Mimi sipendi kuku wangu waive sana. Tushangae kwa nini sio ina. Kuku wangu mimi sipendi aive sana. Napenda kuku wangu. Wacha nikwambie. Wanawake wengi wanadhani kwamba mwanamume utamweka na mapambo. Mhm. Ambao ni makosa. Ndio pale pia wana wameacha. Kwa sababu ya mapambo. Wewe umeingia jikoni mpaka ujitie lipstick. Unkwenda kufua mpaka ujitie lipstick. Unkwenda kiwa mpaka ujipake makeup ya nini mtoto wa kike? Amchelewa. Jiachie mama. Eh? Mama, sina makeup, siri. Aka. Halo, makeup kisema yafungwa. Itakuwaaje si watu wengi wataacha? Si lazima tuwe na makeup ndio tunilio. Kuwa necheroli wazungu waswahili walikwambia kuwa necheroli. Upo. Sijapaka lipstick. Na mume wangu kanipenda. Kwa hivyo mimi mume wangu anapenda mimi sana nikiwa hivi. Apeni sana nikiwa na mapambo. Kwa hivyo nikipaka mapambo, wanipambia nani nimeweka? Usaidiwa sijui ana wasiwasi. Lakini kanipendea na hivi niko na cheroli mtoto wa kike. Na bado na hivi. Hizo ndio nakuzungusha ile ha. Na kamera mana anuliza. Naam. Ndio kwa size gani? Mimi. Hiyo siri ya mume wangu. Anuliza hili vete takanulia. Pengine. Mume wangu anulia siri hata kama atamtume lakini siri. Nataka kujua size nafikiri pengine atakuwa. Sitaki. Sitaki siri na mume wangu. Mambo ya chumbani si atoe jukwaani. Nikasema sema hivyo bwana. Kisu kubwa. Haya kuku wetu huyu ameiva. Anukia. Na nazi yetu imepotea ile nazi gemamba. Sasa tunatia nazi nzito, nazi ya mwisho mwisho. Hii ndio. Yote ndio nazi ya. Ili tu ushike kombe cha maziwa. Tu, yani coconut milk yani kwa kisugwa na hiyo. Aulizo mbona ukutia kungumanga? Halo. Hapo kwenye kungumanga pia kuna matatizo. Hichi si chakula cha kuwa utie kungumanga. Yes, kungumanga ni nzuri kuta kwenye chakula. Lakini kikiwa ni chakula cha mume wako na nini? Hata mimi watoto wangu sisi tutia chakula. Sio sio sema nataka kumbebea mumeo. Lakini kitaliwa na wengine, yani nifadishe wengine. Ah, sini. Sitakula peke yangu hapa. Huo si ndio uhasidi? Kwani uhasidi nini? Ah, si uhasidi kwa sababu msili na mume wangu. Kungumanga mtamchulia mume wako nipagadishe. Kutilelea nini? Haula. Wala kuwata wala bilai. Upo. Haa sipo naja upepe. Unano utakunye upepe. Haya. Ndiyo hapa tuzilangu la rigorigo la kigigo la tokoti. Mweto ni kweke mkali ama moto mdogo? Haa jamani. Moto kwa sawa. Asi kwambie mtu situmia moto mdogo wakati kupika chakula. Ukitaka chakula chako kive mpaka ntani ntani. Tumia moto mdogo mdogo. Usiwe na haraka kaa harakati. Pole pole. Mwona. Hai mtoto pole pole tuna haraka kwa tunaenda wapi na tuko hapa. Ah sio jua nikimbilia nikienda haraka utafika kwanza. Kwa kibilia nani? Ndio maana pale kwa mboa haraka haraka watu mtoto na ana kitu kibaya. Haraka haraka. Pole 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 mpaka mpaka mpaka. Ukuta mtu anatoka hasa mtoto anatoka. Kameramani oye. Hana amani pale alipo. Kupitisha tu na mimi na mke wangu. Yagonge yagonge. Ya huyo huyo. Anyway, I'd like to thank you very much for tuning in and watching this episode and this particular program. This is going to be again on YouTube. If you've not subscribed to our YouTube channel, please do so. It's KB's Food Joint. You can follow us on Facebook. And thanks very much again. We're cooking kukuanazi. Kukuanazi. Kukuanazi na wali. Mama Fatma, we should be doing this quite often. Of course. And if you just tuned in, yeah, remember you can place your orders
with Mama Fatma, yeah? Yeah. Yuapika chakula chafa chakaramu sherehe or whatever utaki kupika wewe, yuweza kukupikia. This is, I call this shoulder to shoulder, you know? We need to support each other. Yeah. Mama Fatma, everybody knows Mama Fatma for comedy and all that. But I see Mama Fatma with a person with multi-talent. Yuweza kupika vizuri, you know, he's a good person giving you good advice. You pick the positive from the videos, the negative mwache mwenye, you know, jala lake. Yeah. So please, please, please support Mama Fatma where you can. He's a very good person. And this is just Mama Fatma, but he comes with the name Idris. And please, thanks very much for watching. Nafikiri kwetu sasa, yuendelea kuiva, sio? Yuendelea kuiva. Tendu it. Sio? Kama wataka unaja kudunguliwa sana. Na mimi naona uko sawa una mchele wetu. Tutaosha vizuri, tubandike maji yetu ya moto. Nafikiri uko sawa. Uko sawa sio? Unaangalia. Hauna jaroni ni mawe mawe. Vitoli ndo ina mawe. Hii naona lakini huu mashini ya nini? Mashini ya mtele wa mashini. Naona hauna vitakataka. Huu hauna. Huu bado bado kuosha. Ha? Mtele sana. Wode. Eh? Ni mzuri, hauna. Hauna takataka kwa sawa. Mfano takapoosha mchele sasa. Hapa nipendezia lakini. Yupo. Kwa kweli. Wewe ni adalemo. Eh? Waalaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. No, we are doing a live video now. Hey, na huyu, umjua huyu Mama Fatma huyu? Niko. Huyu Mama Fatma. Huyu Mama Fatma aitwa huyu. Eh. Kasimu huyu hapa, Kasimu mbali ni uonekane. Kasimu mbali kwa mask. Unataka taka nini? Juice, lime juice. Ah, sawa. Ah, sawa sawa. Watermelon niko. Hii ndio maji ya mchele. Unaweza pia kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama vile social media. Instagram unapatikana kama Mama Fatma, yani on Instagram unapatikana kama Mama Fatma. Because nimechoma mpaka hivi vizuri. Personal Facebook anajulikana kama Idris Salim na I have fan page ya Mama Fatma pia katika Facebook. Alafu pia kwenye TikTok kule kwenye picha pia unajulikana kama Kidogo Comedy 1. I have a YouTube channel. Ukijisikia wewe you have a very bad day, ukijisikia siku yako ina kuendea vibaya, unaweza kuingia katika YouTube channel yangu ya Kidogo Comedy. Kuna video kule ambazo zitakufurahisha na pia utaenda kunana a lot of things. Also pia napatikana kwenye Twitter, napatikana kama Mama Fatma. Yes, ukitaka sana kama personal unaweza nipata katika nambari ya 0719255201. Also pia I also advertise business. Kama una biashara yako unataka biashara yako ijulikane, kwa sababu asikwambie mtu, katika mitandao ya kijamii biashara nyingi zinafanyika kule. Wewe na pia mnunuaji wako yuko kwenye mitandao ya kijamii pia, unaweza kutangaza biashara yako na kupitia mimi Mama Fatma kwa bei ya kuelewana. Yes, sasa tunaosha mchili wangu hapa. Watu wa Facebook hawana maswali jamani. Sundaje tujue wewe unakufikia. Nani? Wewe kumkumbuka kufikia sio. Ndede. Banda. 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 Mama Fatma, jambo. Kuku wangu iko tayari, kalamu hii.
Mimi nafikiri ankupenda ndo anjilete hapa. He! Yarad, umbera wana mka kidigo. Zungu. Special for you. Hey, hey, Zungu, you came here for me. Special. I say. I saw you on Facebook. You una goma chitigo. You una goma chitigo, Zungu. Hala kuchinanya. Ore. Ore. Mama, tupa. Na uzo na manya chitigo. Mtoto wa kidigo ni hiva mina. Salali moja kama ya kwenpo. Thank you very much for tuning in, and thanks very much for watching. Today at KB's Food Joint, we hosted Mama Fatma, who is a stand-up comedian and basically a comedian. And apart from being a comedian, he's got another talent of cooking, which we like to nurture talent. We like to make people grow. We like to support people. And we thought this is a prime opportunity. We're using our social status to support each other. We're using our social status to promote each other. And if it is only for us who can do this, there's nobody from outside the county who would come and support whatever talent we have in our county. Mama Fatma, asante sana for coming. This is KB's Food Joint. And make this place your home. So kuja kuku nini kukupika tu. Ndio nuna chakula naye huyo. Hai ndio mimi Mama Fatuma leo napika paka nkachoka na kabosi hapa. Tupika wali wetu kuku wetu wa nazi na wali wetu wa mafuta. Hai mimi nashukuru kabosi kwa labugini. Abeta leji ndio nataka leo. Labugini ndio special. Kasikia mwenyewe tumpika na nashukuru mimi ameniita kwenye mnino yake nimepika alhamdulillah sasa bado twala tule tumalize kula haya kazi endelee mbele. I really appreciate that, thank you for the support. Ni watu wachache sana wenye roho kama yako, kila mtu hapa Mombasa ni tunashindana, hataki mwingine aendelee mbele. Nini wewe nakuona roho yako tofauti sana, wewe unatoka Nairobi ni hapa, maana watu wa Nairobi ndio wanasupportiana, Mombasa hatusupportiana. Watu wa Mombasa tuna wivu tena, tukizidi pia twarogana upo twarogana, tuoneana mbio tusipate riziki, tupunguze hiyo roho hiyo ya kikatili, roho ya kutu, roho ya pepete, roho ya hasili fizuduri nasi. Mnazaje? Ha? Ha pia nende mkani roge mkia Mama Fatuma kiamka na tongo. Maana tu blow back swanayo. Ha msisao pia kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Kidogo Comedy. Mnaweza ni follow kwenye Instagram kama Mama Fatuma. Mnaweza ni follow Facebook Mama Fatuma. Twitter Mama Fatuma. Ukansikira Mkagomba ame ukani roge mwenyewe. Sasa wewe ugomba kurogwa? Ah subutu. Mwenye mrogi. Ha? Ni mwenye mrogi. Ana? Kungwi. Na kunisha watu. Anakuambia mdogo arogeka nani? Sasa tutapiga tena lini? Ah, unataka wewe nipigie simu. Niambia wewe. Leo unakwambia nipigie simu, nipiga mwenyewe kwa sababu acho. Nipigia ndio. Ah, ukiwa free ni iti, maana mimi niko free kama free time. Eh? Santa. Ah, shamaliza wewe cameraman, ama una yako pia wewe. Mtaka. Mama mtaka. Baby, we can do it. Wale. Kwa kutubia kino moja kazi ndi. Frank! Swa! Swa! Ni nyo atakula? Nyo ambi wali chakula ni. Kwa nchwa chukai chule. Matana leo kamera yako ndo chule. Mwambia kupepati nchwa cha chakula. Mama Fatuma.
Now I'm itwaje Idris. So now Mama Fatma is gone. Now Idris studying kidogo. And we are all hustling. Na unaambiwa tafuta kwa udi na ufumba. So unafikia anakuambia atafuta ya chuki. Na pesa zotafuta kwa udi na ufumba. Kuna waizi, kuna watu iba banki, lakini mimi si hivi. Mimi najifanya kama mwanamke. After all, nalipa rent, nala chochote nitakacho, na if so nanunua gari. Hamidi ndio anichukua video upo. Bahiri. Kaka.